wapeane madawa juu sio haziko madawa ziko but sijui mbona wapeani I think maybe wanakuaga na chemist zao. I will protect my profession. I will protect my profession. The same way I took an oath to protect the citizens of Kenya. The same way I took an oath to protect the citizens of Kenya. Inakuaje wanafanyie mtu CS ya watafuta damu. Hawa watu wa chemist si wa trust. Juu unapata bwana yake ama bibi yake ako hospitali ya juu saa amewekwa hapo tu kama ni kama biashara. My sister-in-law died because of bleeding. Wamezama katika janga la utepetevu. And only for working 2 hours a day in a government hospital and then they run to do private practice in their clinics. So help people! So help people!